Hello, hello, good morning, good evening, good night, depending on where you are watching from. This is Burudani Xtra TV. Welcome to this episode, amazing one, coming to you straight from Nairobi CBD. Yes, this is the, there's the National Archives. Then on this side, we have the former Hilton Hotel, as you can see it. So it's a Sunday, so I want to show you how Sunday looks like in the city. Yeah, you see? Yeah, that's one of the mkokoteni, yeah? It's like a hand cart, somebody pulling the hand cart. So I wanna move around just to ensure that I show you a glimpse of what's happening in the city on Sundays, especially to content creators, because the county allowed content creators to be creating content. Yes. Yeah, this is one of the means of transport, is known as matatu, and this is how Nairobi looks like. So I was talking to you about the freedom that the county government has given content creators, whereby people come here, different parts of the city, to shoot their content. So as you can see from this place, you can see there's a tripod there, you know. This is the former Hilton Hotel. People are shooting their things, their stuff and all that, you know. Yeah, easy, because again, the county government has given a mandate to YouTubers, content creators, basically to create content, you see. Yeah, so this is one of the places that content creators normally come, basically to create content and to ensure that everything is moving on in terms of building numbers. And again, at the end of the day, you know, it's a creative world right now, so you need to, in one way or another, be creative and see how to probably monetize your talent, if not your talent, monetize your hobbies and all that. So this is Nairobi City, CBD, Central Business District. Yeah, that is known as Kencom House, you know. These are buses, basically public transport vehicles, PSVs, we call them, going to different directions. And apart from that, of course, we have people parking different vehicles just to ensure that everything is moving on. Yes, so basically content creators have an opportunity to niaje buda kofiti tunaweza piga story. Hey, press card mzee, freelance mambo buda uko fiti? Naona kabisa wewe ni freelance journalist. Unakuita nani? Naitwa Junior. Junior, uko na YouTube channel? YouTube channel sijatengeneza. Hujafungua? Lakini kwa social media pia unapatikana. Sasa mimi naulizaje sababu leo tunapiga story hapa tao tujue kwamba inakuaje. Yani it's like the county government has given youths and basically content creators an opportunity to be shooting freely. First of all, is it only Sunday or other days also? In other days pia available. So basically ni kutafuta. Ni kutafuta. So hasoli yako hapa ni gani? Na hapa pia ni wapi? Wacha tuanze vizuri kabisa. Hasoli yako ni gani? Hasoli yangu ni napiga photography. Na hapa ni Kencom. So huyu jamaa hasoli yake, this guy, wapi kamera yako? Kamera bado inatumiwa huku. Okay. Side west kwa wili tunasaidiana. Oh. Jaribu kuita ma clients wakuje nini, yeye anamalizisha kichoka, then tunasaidiana. Okay. So ukipiga picha una agree na mtu kwamba unampiga picha ngapi ama una charge vipi? Tuna agree na yeye. Kuna venye tunaelewana alafu. Okay, let's say kwa mfano ni mimi sasa nataka nipige picha. Nataka kupiga picha 10. Roughly inaweza ikakosta how much? Roughly na cost kitu kama dao. 1000. So on average it means like a picture can go up to 100. At least, let's say at least 100, because I'm sure if somebody takes more pictures, again the rate comes down, right? Yeah. Plus again it's bargainable. Mtu akuja akwambie mzee mimi niko na 50 na nahitaji picha ya passport sasa hivi unafanyaje fanyaje bana? Tampea tu kwa sababu huwezi acha. Lazima tu uchukue tu kwa ende na hiyo pesa angalau akuachie hata kidogo. Okay. Nimecheki press card yako, wewe ni freelance journalist. Yeah. Right? So does it mean kwamba wewe umeundergo training ya media? Training ya media? Umesoma? Niko internship. Uko internship? Yeah. Okay, which means pia uko shule? Yeah, niko na pia mwenye amenieka hapa. Okay. So, saizi uko internship. Internship, bado freelance ama
uko na na place una ume unapiga kazi? Internship uko na place na. But Sundays unakuja street una hustle. If you don't mind, the highest number of money ama the highest money ushai kupata ile siku ambayo ilikuwa imejipa kabisa mzee ilikuwa how much? 1800. That was the best day ever. What about the least ushai make in a day? Least amount of money you've ever made from this work? Kitu kama 700. 700 bob. Okay. County government size imewalau watu wa shoot videos, wa create content and all that. Kwa wewe ni kitu positive? Vile unadhani? Iko sawa. Iko sawa. Aya, one last thing ambayo labda ningependa kuuliza. Saizi kuna watu wengi sana wanashika hizi cameras, wanaingia kwa street, wana create content, wana create news and all that. Wengine wao labda hawajasoma principles of journalism na vitu kama hivyo. Wewe imekaaje kwenye issue kama hii? Yaani kwamba mtu amechukua kamera ni mkali kwa kupiga picha na nini na nini, anaingia na anaanza kufanya kazi na nini vitu kama hizo anapeana news. Wewe unaionaje? Talent, bro. Talent. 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 Yeah. Talent is the way to go. Yeah, so unadhani vijana wa sake talent zao then from hapo waingie street watafute mboka, yeah, si ndio? Confidence actually into everything. Yeah. Sindio? Yeah. Alafu pia kitu ingine pia na ni very very important is professionalism. Yeah. Professionalism again is very key. So that unajua unafaa kuhandle client aje na apart from kuhandle client, unajua pia hata kunegotiate na vitu kama hizo. Au sio? Sawa. Wakumbusha tena jina yako kwa mara ya mwisho. Naitwa Junior. Junior. Hapo Facebook napatikana kama RK Young. Kama? RK Young. RK Young. Yeah. Okay. Na Instagram? Instagram bado siko huko. Huko Instagram? X. Pia huko siko. TikTok. TikTok ni Young Ren Muganda. Young? Young Ren Muganda. Young Ren Muganda. Sawa basi. Sasa hapa kuna subscriber ambaye anakuangalia kutoka sehemu mbalimbali. So many people are watching you. Probably you can give them a shout out and again tell them to follow you on the different platforms. Yo, mtani follow up hivyo Facebook at RK Young. TikTok napatikana kwa Young Ren Muganda. Hizi zingine bado sijafungua. Muhimu sana ufungue. Ndio vitu zikae poa. Alafu inakuwaje ukiona kama mfano kama hivi sasa mapolisi wako town mazee? Yaani does it scare you ama inakufanya una feel safe? Sababu hapa tayari polisi mazee wanatembea kabisa tao na ku make sure vitu zote zinakuwa ziko sawa. Kuogopa pia tuogopi. Kuna venye tunaweza pia tukasikizana nao pia. Bila issue yoyote. So basically no, ukiona askari wako town kwa wingi inamaanisha kwamba safety inakuja first, au sio? Yeah. Officers, habari zenu? Yes. Mko fit? Kazi iko sawa? Kabisa kabisa. Yeah, pia security pia tunaona iko sawa. Hatustuki ishi ya nini na nini. Sawa. Thanks so much mzee, wacha nizunguke pia nicheki ma vijana wengine pia wana hustle vipi na vitu zinakaaje, au sio? Yes. So as you can see, those are the police officers who has just passed here. Na what they are saying is mimi naitwa Jembe. Jembe ama Mr. Burudani Xtra. Mr. Burudani. Yes. Unapatikana so of course at the end of the day we had to exchange contacts because again he is a creative, apart from being a creative he is a content creator, just to ensure that we link up, you know. We say support me, I support you, you know. Subscribe to my channel, I subscribe to yours, you know. We grow together. How's your? So these are city shuttle buses heading to outskirts of town. So I want to show you another place here with again so many content creators creating content and ensuring that they get something, you know, to use and all that, you know. So this place is known as Kencom, Nairobi, Kenya, the CBD, the capital, you know. Alo, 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 alo. YouTube maze. YouTube ndo nimecheza chini, au sio? Yeah, so guys here are creating content, taking pictures and all that. Yeah, just to ensure that at the end of the day, they also, you know. You see all this street is full of content creators. Yes, you know. So number one, the first thing that I've noticed is
photography, that is still photography, is on a high rise in this street. I don't know why, but probably it's a joint that most people come here to take pictures and all that. Yeah. Yep, so this is Nairobi City, CBD. Yes, lakini watu wako na BD. If you haven't subscribed, kindly do so. Subscribe to this channel, Burudani Xtra TV. And we promise you to bring you content, different content, entertainment, humor, you know, real African stories and all that. So as you can see, there's a lot of photography going around. See that? People are hustling. A lot of hustling is happening here, you know? Niaje buda? Photography ngapi? 100 picha moja, sio? Sawa, unaweza ukalipa kwa M-Pesa na vitu zingine na vitu kama hizo zote. Tunaweza tukapiga story pia ukinipiga picha pia. Eh? Sawa. Okay, so bro, what's your name? Dante. Dante. Yeah. Speak up so that at least people can hear you. Dante? Yes. Kampuni ni Wayne Photography. I know Wayne. You're not Wayne. Wayne, yes. Photography. I know Wayne. Wayne. CEO ndo ule pale. Wayne, we'll have to again. Lazima tupige story na Wayne. Wayne ni boys wangu. Sema sijui kama yeye ananikumbuka lakini mimi nishafanya kazi na yeye. So bro, ni yeye CEO. Sasa sisi tuko chini yake. Onyi mko chini yake. Sasa nyinyi kama Wayne Photography, yeah. Apart from kufanya street photography, yeah. Mnafanyaga pia ma events na nini na vitu kama hizo? Yeah, of course. Weddings, function, birthday, party. Shoni yote inataja video, pictures, shows. Mnapiga pia. Kitu yote inahusikana na photography. Video, passport, video yote. Na video za wasanii pia mna shoot? Eh. Kabisa? Latest ya msanii, latest me shoot ni nani? Me shoot msanii atuja shoot. Lakini video za TikTok tumefanya fana. Oh, video za TikTok challenges na nini na vitu kama hizo? Na tumekuwa kama kuna video za radio tumeedit hapo tumalizia. Tumalizia tu soon. Okay, sawa. Nataka nikupatie time upatie shout out to Wayne Photography because again at the end of the day so many people are watching you from different parts of the world, you know, so that when they come to Nairobi CBD they can come look for you. So number one, you'll have to tell us which location is this. That's number one. Number two, okay, the CEO is here. Yeah, yeah. Wayne Photography. So we are speaking to the CEO. Hi CEO. Hi. You good? Yeah. Okay, so today I'm here in town just to ensure that I see how youths hustle and ensure that again they use the creative space to get money. So first question to you as a CEO, what inspired you to start photography and basically being in the creative industry? Passion. Passion. Number one is passion, huh? Passion. Uh-huh. Yeah, I guess to need passion. Okay. So how did you start up the business? Because again, we understand it's expensive to have such a camera. It's not easy. Let me see your camera. This is camera which? 8D. 8D. Canon 8D. Yeah. Roughly, this goes to 8D. Ni roughly, ngapi inafika? Inafikisha ngapi size? 140,000. You see, it's expensive. Now, without the lenses, 140,000. Without the lenses, CEO come to pick a story. So many ambia, hii camera ikiwa hivi bila yani lens ni 140. So inamaanisha kwamba ndio wewe uanzishe hii unahitaji uwe na lens kadhaa, of course. Yeah, uko na lens, uko na light, kama hizo. Uko na hii pia. So hiyo yote inahitaji labda some 200,000, right? Yeah, uko na hiyo 200k. Sasa I'm sure pia kutakuwa na mtu anataka kuanza photography ama angependa kulana na vitu kama hizo na hana 200, aanzie wapi? Anaweza anza na hii inaweza piga bila light. Lakini sasa picha zake si ati ni kali vile. Unajua kuna vile hiyo fanya picha hiyo. Unaelewa? Yeah, so unaweza nunua tu kamera cheap. Hiyo utaanza nayo. Then from hapo unaendelea. Yeah, from hapo.
Okay. Jamaa ameniambia nyinyi mnafanya street photography, mnafanya events, birthdays, shows, TikTok, kwa sababu TikTok wanataka kufanya na nini na hizo vitu zote, si ndio? Mtu akihitaji kukupata, if somebody wants to get in touch with you, probably give you some work and all that, because so many people are watching you worldwide. Somebody can want to contact you directly. Do you have social media pages? Yeah, yeah. Yes. Mention them. IG when photography, mm-hmm. TikTok when photography bado. Mm-hmm. Yani kila place ni when photography. So as it is when photography. Yeah, yeah, yeah. When photography. Yeah. Okay. Then in case they want the contacts, of course they can get on those social media platforms. Yeah, sure. Or rather they can DM you, they can inbox you, and we see how it goes. So, okay. My last question will be, somebody wants to come here and take a picture. Is it you now to go look for customers, or customers come? How does it go? Like for now, mm-hmm. kuna ule client atakupigia anakuja street, mm-hmm. na kuna wale bado wanapita njia, mm-hmm. Yeah, so two options. Kuna wale unaweza ukaenda watafute, kuna wale wanakutafuta na simu. Oh, na wengine sasa appointments, those are appointments. Na sasa kuna wale wanapita hapo hivi au ndo watakuwa interested na watapiga. Okay. Yeah. Ah, nice. Okay. Pesa kidogo sana ushai kumake, least amount of money kwa street photography. Least amount. Ile siku yenye ilikuwa mbaya kabisa mazao kasema leo mazao imechoma mbaya. Eh. Kwa street mwanze hadi 200 tu. 200, 200 bob. Yeah, street ni hard. Yeah, street ni hard. Na the highest ushai make kwa street. Hiyo ndo someone next time. Hiyo ni siri yako sio? Yeah. Sawa mazao, shout out to Wayne Photography. Wherever you're watching from, you can always follow these guys because they have all social media platforms. X, Instagram, TikTok, Facebook, you know, each and every platform. Wayne Photography, and here is the CEO. I'll see your brother. So, Maze, thanks so much. Good job. Eh? Uyu? Wayne wa nails? Come up, Maze, to pick a story on nails. Kwa unasema, Wayne himself, my nails. Okay, kwa. Tuanze kwanza. What's your name? My name is Mark. I'm a King of Pale for Inner Beauty. You are kama McCain. For Inner Beauty? Yeah. Foina you work with Foina? Yeah, I work with Foina. The one Foina? The lady. Hey! Yeah. She's my friend. She's your friend? Yes. Yeah, that's my boss. Uh-huh. And, shout out to Foina, Maze. Foina, hello. Mambo iko best in the world. Best. Uh-huh. So what do you do? I do nails. Mm-hmm. I make nails. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, nails, pedicure, etc. All those things. Pedicure, manicure, facials. Yeah, exactly. All those. Yeah, all those things. Okay, but today I can see you in the street. So how do you make this, how do you offer your services Sundays, while you are here at the streets, yeah. You know? These are the streets, people are just walking around. Yeah, you know? I only deal with bookings, mm-hmm. but today it is on a Sunday. So today I'm very much free. Today is my office. Okay, so for today, are you looking for work? Or what are you doing today? No, I'm just relaxing. Oh, today you are relaxing? Yeah. Hujabeba tulza kazi mzee hapa tukiangalia, tuwezi tukapata mavitu vitu? Leo ni siku ya kurelax. Yeah. Ah, sawa. So, ofisi zenu ziko wapi mtu akitaji hizo mavitu zote, services Chaka zote? Chaka House, Kilimani. Chaka House, Kilimani. Yes. Which floor? Ground floor. Ground floor. Yeah. Room? Aina room. Imeandikwa tu for Inner Beauty. Oh, kiingia pale Chaka Road. Chaka Place, yeah, Chaka House, yeah, ni Chaka Place. Actually, it's Chaka Place. Chaka, yeah. Place, then you will find Foina Beauty, right? Yeah, Foina Beauty. Yes, ukiingia hapo, hizo mavitu zote. Na pia kuna products mob, maze. Foina, yeah, kuna, makeup, yeah. Yes, makeup, nini, nywele na hizo vitu zote, maze. Yeah. So, mtu akihitaji kukufollow, mtu akihitaji service zako. Let's say, for instance, somebody wants to book you for some work. Yeah. Where can they get you? I have an IG page. Mm-hmm. It was Get Nailed 254. Get Nailed 254. Yeah, Get Nailed. Get Nailed 254. Yes, get Nailed 254. Uh-huh. At a TikTok bado ni Get Nailed 254. Uh-huh. Niko na over 500 posts za kucha. Uh-huh. Because I love posting my work na kila mtu aone. Mm-hmm. Yeah, my number iko hapo bado. Mm-hmm. When anataka, I do house calls, kila kitu, just one call away, and then I'll come to your destination. Okay. Yeah. So in short, this guy is also mobile. Just to ensure that if you want him to come, and of course give you the services at the comfort of your house, you can always reach out. The social media pages again? Get Nailed 254. Get Nailed 254. How's your? So anything to my subscribers and my fans? Sorry.
Anything, any parting shot to my subscribers and the people watching? Just continue following him. He's a good guy. Actually, tumependa, me and my cousin. My cousin is a photographer sometimes. Wayne ni kazi niyako, eh? Yeah, Wayne is my cousin. Nice. So, like, pleasure. Mko YouTube pia? YouTube bado tujengia. Ujengia. Consider pia kuingia YouTube pia. Ni poa pia because of the audience, you know? Yeah, yeah. Always wanasema one social media platforms is an addition to get an extra client. Client, unaweza kwa post something leo. Unaweza kwanza kupata client leo lakini kesho ama kesho kuto unaweza kupata client au sio? Yeah, bro, cheers sana. Yeah. Thanks so much. Big up au sio? Yes. Maze, so we are still in the streets, you know. People are hustling. So we've managed to piga mastori na watu tuone mambo inakoaje. Yep, of course when you do this, again at the end of the day we need to meet people, you know, talk and see how it goes. So apart from the street photography and all that, on this street there is a lot that's happening. So I want to show you something else, one other thing that's happening. This is Pain Photography at work, maze. Big shout out Pain Photography. Wako kazi maze, umewacheki ya. Pain Photography working very well, just to ensure that everything is moving on well. So another activity that normally happens at this place on Sundays is skating. You see, guys are skating here. All these are skaters. And apart from that, photography again is ongoing. So it's a beehive of activities. You see all this? You see that? See, a lot is happening. So this is known as the Sunken Park. Weekdays, normally this is a car park. That is, people come here, park their cars and all that, you know. But on Sundays, it turns to be a recreational facility. Where one of the major sporting that happens here is skating. If you want to learn skating, you can come here. Of course, people will. There are different teams and different people will, of course, help you to know how to skate. See, like the other guy. Oh, there's a guy that has fallen off over there. Hello, sorry to him. So this is the Sunken Park. Yes, mambo inakalia. Mambo, mko fiti. Mambo iko best. Best in the world. So a lot is happening, of course, in the city. Apart from that, there are other YouTubers, other content creators doing a lot. And so much more. See? So guys, basically, I'm you see, a lot is happening. A lot is happening in the streets of Nairobi. A lot is happening in Nairobi, Kanairo, CBD. So I wanted to take you to another place where there are other people who are doing photography, TikToking and all that. So we're going to be there in a few. Of course, consider subscribing and things will be well. So this is Nairobi CBD. You are watching Burudani Xtra TV. Yeah, so I'm giving you the street vibes, how it happens on a Sunday. Yeah, so there's something here that I want to show you. Something that I want to show you here. Again, during weekdays, this is normally a parking facility. You can come here, park your vehicles and all that. But on Sundays, and Saturdays, it's normally known as Maasai Market. You can come here, buy some jewelry, and buy some necklace, you know, all that. Mostly traditional African, you know. So it's a bit late, so these guys are closing. For now, they are closing down. So you see, this is one of the ways that people transport their goods and stuff, you know. This is known as Mkokoteni cart. There's a tuk-tuk, you know. So let us go down here. Ni aje buda? Uko fiti? Mambo inakuaje? Nataka ile ya Kenya nyembamba ile. Yeah. Easy, eh? Uh-huh. How much? 200. Mzee mbona unapiga bei hivi? Unataka ngapi? Eh?
Nataka moja ya kuvaa. Unaona sina ya Kenya mimi? Nataka ile ndogo. Ah, bado iko juu. 150 is a bit high. Waambiwa uzinizungulia customer. Eh? Ni wacha. 150. Sawa. So we've agreed this guy is going to sell this thing for 200. Just to ensure that at least I get, you know. Ebu nivalishe hapa. Ama hii sila ya kutoka? Ikiingia hapa imeingia, sio? Inaweza toa pia. Inafaa Kenya niangalia ama Kenya niangalia the other side? Hivyo kwa saa? Eh? Aje, hivyo vile anafaa... Ok, mindi wanafaa ni isome ama ni watu wanafaa isome? Watu ndio wanafaa kuisoma, sindio? Ya, wikita, wikita. Nyandiza, So I'm here with this guy. By the name, what's your name? James. James, hii kazi umeifanya for how long? Sababu naona ni kama uko na ni kama uko na Madam amekataa, amesema kwamba haitoshi. Inatosha. Eh. Inakutosha lakini ni story tunapiga tu. Ni story tunapiga tu, yani story za kawaida. Sio hata mimi nimewasupport. So ni story tu tunapiga madhe. Si ati kuna anything ati eh. So ambua. Okay. So right now I have my Kenyan bracelet, you know. This is a good one. So umesema hapa nikitaji kutoa sasa hivi mpaka sabuni, sio? Lakini pia itakaa hivi for some time, sio? Iko sawa. Kenya ndio mpango mzima. Kenya ndio nchi yetu. Na sisi tunahakisha kwamba tunachungana vizuri, watu wote tunakaa poa na nini na nini. So apart from these bracelets, nini zingine uko nazo? Naona pia uko na easy. Hii ni key holder. Na key holder hapa. So kama hii inatoka ngapi? Hii? Hii. Hii ndakuzia na 250. Na hii hapa? Hii ndakuzia na 200. Nini ingine uko nayo? Sabu mwisho wa siku hii inaenda YouTube, na YouTube yangu watu wengi wana watch. So kuna mtu ataona, atataka kuja hapa anunue, si ndio? So ndio nataka yani wapatie mambo inakuwa. 1,200. Okay, that's around $10. 1,200. Home sweet home, eh? Nice. 1,500, this is the big one. Na hizi kubwa? Easy. 2,000 bob. $2,000 again. It's around $15. Karibu. Okay. Na mtu akihitaji yake kwa mfano, anataka umwandikie jina lake. If somebody wants you to create something for that's unique. Oh, si eti wewe una create. Oh, wewe unanunua alafu unauza. Okay, ndio mtu anye kwa mfano mtu anataka kukupatia order. Anataka kukupatia order, anakuambia kwamba yeye anataka yenye umwandikie jina yake ama message yake. Hiyo unamfanyaje? Ata organize. So in short ni kwamba inawezekana. Hiyo ndio kitu yani nataka kujua, inawezekana. Ah, sawa. So mtu akihitaji hii mazee inapatikana sana, and of course if you wanna buy this you can always come to Masai Market, get hold of this guy. Hapa ndo nakuwa kila Sunday. Saturday na Sunday. Okay, so when you come here on Saturdays and Sundays, hapa kama nikuelezea mtu, hapa ni kwa gate. So that's how people normally transport things here. Yeah. So bro, thanks so much. Yes, kitu imekalia vizuri. Taku advertise pia, sindio? Watu wakuja hapa watafuta nani? Yeah? Jemo. Kwa karibu na hii hapa. So ukikuja kununua mazee, kuja kununua kwa Jemo. Jemo anakuaga hapa karibu na hii hapa. Kwa entrance kabisa. At the entrance is where Jemo is. You see? This is where is and Jemo is here. So always when you want to buy things here, just come here. Hii ni online kwa mitandao. So watu kutoka nchi mbalimbali wanamuona sasa, watamuona sababu tutaweka kwa YouTube. Mali inaitwa YouTube. So itakuwa rahisi yeye kukuja na watu wanunue hapa. Si ndio? Eh. Hey. So, thank you. Okay.
Hii ni fridge magnet. Nini? Fridge magnet. Fridge magnet. Yeah. At a fridge magnet. Yeah. Ukiekelea kwa mali inashika kwa chuma? Kuna magnet. Eh. Hey. Kwa hivyo mtu anaweza ekelea kwa sehemu yote kuna chuma kama ni wapi nini? Mm. Lakini hapa hii kitu. Oh, hii chuma labda iko nini? Lakini hii ni. Ah. Ala. So hii ni how much pia? 10. Hiyo. Hiyo ni 3. Ni 3. Ehe, na hii nyingine? Ni 15. 15. 15 to mean 1500 ama to mean 150? 1500. Mbona ni expensive? Ama quality? Unaiona eh. Quality. Yeah, quality. Ah. Sawa jamaa, basi ina normal. So when you guys come here, yeah. Come check for these guys, gems, and of course buy from him. Kama pia mimi nimemsupport right now. I have my Kenyan bracelet. Straight outer Nairobi 254 Jemo. Thanks so much. Okay, poor. Yeah, so out of Masai Market, I have something new here for me, you know. The Kenyan bracelet. Of course, I have some, but again, I had to support a brother, just to ensure. Buda mambo, kofitu. You see, people are closing down because, again, time is drying. So I want to show you something else. The hoodies are here, you know. Basically, there's so much about African attires, African outfits, you know. People are closing because it's in the evening here in Nairobi 254. It's actually around 6 p.m. or rather 1800 hours. People are closing down. Yeah, so I wanna find my way out of this place. Okay, I've seen none. Well, I'll go. See all the bags. I see that. And again, the sandals. Very nice. Very nice sandals. Bangkok, you know. There's so much. Yeah, so we are out of the Maasai market, and again, as usual, in the streets. One thing that you'll never miss, street photography. Street photography. Photographer mambo? Kofiti? Buda mambo? Wapige picha kabisa waone na walipe, si ndio? So this street is known as City Hallway. Yes, City Hallway. There is the Supreme Court. That one, and apart from that, at the back there, you can see that. That is the KICC. One of the conference facilities there. Then apart from that, there is Nairobi County. Yeah, that is Nairobi City County Assembly, where the MCAs, you know, the members of County Assembly for Nairobi County, is where their offices are. So the sitting governor is known as Johnson Sakaja, sitting MCA, Edwin Sifuna. Yeah, those are top leaders for the county currently. So there's a lot of photography going on here, most of them stills. Yeah, but I wanna see some TikTokers around. Let me try and walk faster. You see, Nairobi CBD. This is the capital of Kenya. Very nice place, very cool. Can always visit. There's KFC there, over there. See all this. Look at this guy. Is he moving? What is he doing? Let me use the walkway over here. So basically it's a Sunday afternoon. Actually it's evening because it's almost 6 p.m.
So I wanna see other content creators, what they are doing, and of course how they are doing it, so that you can understand the freedom that content creators have in this city, which is a good thing. 2 years ago, you were supposed to have a permit for you to shoot in the city. But right now, things have changed, which again, at the end of the day, change is good. Change is inevitable. You see? So I wanna see some dancers, I wanna see some TikTokers. And again, one thing that comes across is photography. Street photography looks like it's the in thing here, you know? Every street I go to, I find street photography going on. People taking pictures. So this is one of the famous places where TikTokers normally come. They do their dances, the challenges, and what have you. So there'll be some music there, so I'll try to cut, so that we don't get a copyright strike at the end of the day. So these guys are TikTokers, most of them. So this place is known as that building though over there is known as Cardinal Otunga Plaza. So this is one of the places that TikTokers normally come to do their challenges. Like for instance, that's one dance group there. There are others over there. These are the rest, you know. There are so many here. So many TikTokers around. And the good thing is it's free of charge. You don't need to pay anything for you to come and create content over here. Anywhere in the CBD. But initially, like 2-3 years back, it was a challenge. But right now, people come here, you know. Content creators, artists, musicians. Look at this street. Full of guys, you know. All these are content creators. I want to show you something happening down here. I think there is some competition of some sort. Sit down there. So every Sunday in town, this is what you're gonna expect. Content creators each and every corner, you know. Content creators left, right, and center. Nairobi on a Sunday afternoon. Look at this street. So many people, you know, dancing, doing what? Content creation. Look at all these guys. Good thing is there's security, you know. It's very safe. You can come here. Again, water has been... There were floods recently because of the heavy rains. Look at all these content creators. And of course, there are some people who are taking advantage, coming to sell
different stuffs. Basically, this is Nairobi on Sunday. Stop. Naja buda. Best. Business opportunity, you know? Photography as usual. Dance challenges and what have you, you know? Magic Single Chapa. Copy. Welcome in. Niaje buda? Kofiti? Kazi na kwaje? Na push push? Mdogo mdogo pia mini kona na kuchapia maflani hapa. Tupange pange shughuli mbili tatu. Kazi kitokea nda kuchapia, lakini kwa mtu anataka ako na budget kisi sio? Itakwambia? Ok. Gani? Gani? As usual, police van. Just to ensure that there is safety, you know, which is very critical. You can't be in a place that is not safe, you know. But I can guarantee you that Nairobi, CBD, and the entire Nairobi County, and the whole country, Kenya, you know, very safe, peaceful. That's why there's a lot of coexistence here. You can come from wherever, do your business, and all that. Look at that. Hebu izungushatana mzee hivyo. Bala sana. Niaje? Uko fit? Hiyo ndio hasoli yako mzee unapiga ma wewe ni acrobat? Mimi ni kujibamba tu. Ni kujibamba? Mbona usifanye ikuwe kazi? Turn your hobby into money, si ndio? Eh, monetize your hobby. Au sio unaitwa nani bro? Unaitwa? Pogba Matpotu. Pogba Matpotu. Uko social media? Yeah. Social media. IG. IG unakuita nani? Portmaten. Hebu mzee piga hiyo kitu ulikuwa umepiga hapo. Ilikuwa kitu moja amazing sana. Piga tukuelewe, piga tukuelewe. Look at that guy. Hello, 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 hello. Look at that guy. Hello. Anaitwa Pogba. Hello. Hey, Pogba. Wewe ni hatari mzee. Sasa kitu mimi na suggest ni hivi. Tafuta mbinu sababu hii ni skill pia, si ndio? Sijui kama ni talent lakini kitu najua hii ni skill. Hii skill unaweza ukaiconvert na uimonetize. Umenisoma? Unaweza ukafanya hizo ma ala? Ule ni boys wako? Yeah, tuko pamoja. Mko wasa ngapi? Kwa nne hapa saa hii. Bro, kama mko wanne mbona msifo? Okay, how do you guys make money kama mko wanne mko na mabike tayari, mko na kila kitu? Mbona msi au mnafanya fanyaje labda? Ni tu sisi tunafanyanga tu kujibamba tu hatufanyangi kwa kazi yote. Hey. Lakini unajua kwamba vile mmeshikana hivyo boys wa nne mnaweza mkai convert mnaweza mka convert mko mna make do out of this. Unajua hivyo? So mazee kitu mimi suggest mimi since nimeona kitu unafanya na kitu unique. Bro mbona watu wangapi wakifanya hivi leo? Wachache, very few. Umenisoma? So hii kitu mnaweza hii kitu mnadu ina maana kwamba mkijiposition vizuri. Hii ni art. Na apart from kuwa art, hii bado ni sport. Unaelewa? Si ku ride bike ile kawaida. Apart from ku ride bike kawaida hii, yani hii ni kitu mnaweza
bado ikakuwa sporting, mkakuwa na event yenu, mnakuja kushowcase vitu mzenye mnafanya nyinyi kama team. Apart from kukuwa team, at some point wewe unakuja unaonyesha style zako deadly deadly, uja mapi anaonyesha style zake deadly deadly, huyu msee hapa, huyu msee hapa, na vitu zinakalia. Kwa hivyo nyinyi team mkiwa hivi, buda mambo uko fiti? Nipe tano. Sasa buda sikiliza, nimeona umse akipiga kitu fulani hapa amazing. Hiyo inaitwa kufanya nini by the way? Bas? Bas bin. Yeah. Nimechekuja jamaa akifanya hiyo kitu. Nikakuwa attracted. In as much as na record content yangu, lakini kuna kitu nimemwambia. Since nyinyi team tayari, yani mkombogi already. Mbona msi commercialize ama basically mbona msi monetize hiki tunafanya? Because hii ni art maze. Nimeuliza umse, watu wangapi wameona wakifanya kitu kama hii? Very few wanaweza wakafanya. Na nyinyi tayari mko nyinyi ma boys. Probably mnatoka mtaa moja, sio? Mnatoka mtaa gani? Different Oh. Okay, nini iliwakutanisha? Sivenyeka tunaweza kutafanya tunaingianga hivi mjini. Tunaweza kupata na mjama sema ni aje. Eh, pia mfanyanga hizi stars. Tunaweza ingia group hiyo. Sasa tuna group fulani tunapata tumetengeneza sasa. So mko wangapi kwa hiyo group? Kwa watu kama 32. 32. Na wote ni mabikers pia. Eh. Hata kuna freestyle zake lakini wengi ni wa mawili. Wili tu, watu wengi ni wa kuwili. Ma freestyle tu ndio watu wa charge sema tukawa tatu. Okay, mshai kufikiria labda ku hold event yenu yenye hata kama itakuwa street ama ni place mkuje mshowcase hizi mavitu mnafanya. Mshai kufikiria kitu kama hiyo? Amjai kufikiria? Ni kitu mnaweza mkafikiria alafu mtafute angle ya kuifanya. Inawezekana? Sometimes kuna watu wenye wakwangi serious Ndio sasa watanangi wote. Ndio sasa nasemaje, sio lazima mkuwe watu 30. Unajua sometimes wanasema kwamba ukihitaji kuanza kitu by the time convince watu 30 mzee inakuwa mtihani sana. Lakini ku convince watu wawili, watatu, wanne, wa 10 mzee inawezekana. Umeelewa? Yeah. Mkiwa hivi wale mko hapa sasa hivi inamaanisha mnaweza mkafanya hiyo kitu. Yeah. Na mkuwe serious out of our 30 nyinyi muanze. Of course wao watawajoin. Mtu akiona kitu ina make sense, why not? Atakuja kufanya. Yeah. Cheki umsema amekuja hapa pia kwa na bike noma pia. Umenisoma? Buda mambo. Uko fiti? Tunachapiana hapa tuone mambo inakuaje. Sababu nyinyi mnafanya kitu unique. Si watu wengi wanafanya hiki kitu. What if mkifanya street event yenu ambayo ni ya bikers hivi nyinyi mmekuja kufanya mavitu nini? Umeelewa? Ndio conversation tuna have now say. When we team pia? Umenisoma? So, okay, mimi naifikiria kwa angle ya okay, personally mimi na manage different brands, artists, dancers na nini. Ni watu wanafanya kazi nao. Basically niko kwa creative industry. So nikiona kitu kama hii najua nini inaweza ika lead up to. Umeelewa? Yani mkiichukulia serious, muifanya professionally na nini bro, inakuwa imeisha. Na sisi sio ndio kiongozi wao, mko na social media handles yenu kama crew? Amna. Kila mtu ako kivyake. Kila mtu kivyake? Lakini si tupatana, sisi ni watu tupatana, kuna group land umetengeneza. Ya WhatsApp. Kata vyananga, tunapatana sana. Sawa, sasa for the sake of my audience, mnaweza mkapiga hapa karound flani hapa, pop, mkiwa kadha hivi. Hebu pigeni hapo. Alafu of course lazima mkuwe na mali mtu anaweza kupata kama social media nini. Mtasepa hizo pia, si ndio? Haya, pigeni hiyo round tuone inakwaje. Wapi fiti? Pigia hapa flip yako hapo na mimi nipige yangu. Mwanze mmoja baada ya mwingine. Nani ataanza? Si wewe unaenda tu. Okay. Sawa. So there is one thing that I want to propose to these guys, which is basically to monetize their art, because again that's art, you know. It's biking, yes, but apart from being biking, they are doing it in a unique way. Let them come. So if you are new, kindly consider subscribing. This is Burudani Xtra TV. Now look at these guys. Ah bro, wewe umeonaje hiyo? Ati haogopi gari? Haogopi di gari. Look at that. Hello. We have to do something with these guys. Look at these guys. Look. Amazing.
Hello. Look at that. Bro, number one, hiki tu mepiga zoezi kwa muda gani ndo perfect hivi? Sasa ya mali za tawani, sasa ni kwa 8 months. 8 months? Yeah. 8 months? Bro, umepiga for how long? Mali ndo kuanza. Ndo unaanza? Lakini si mbona pia unafanya fanya mavitu mzee unapiga hapa na pale? Bro, umepiga for how long? Mimi, miezi kama saba. Saba. Naona ma style ni noma noma. By the way, kuna kitu moja nimesikia maboys flani hapa wakisema, wamesema kwamba ni risky. Eh, si ndio ni kweli. Wema ukiingia barua asubuhi. Eh. Unaomba urudi jioni hivyo tu. Because ni zoezi, hakuna kitu uchawi hapo. Eh. Wanasema unatumia juju bwana. Ah, wanasema kuna juju, sijui kuna nini. Eh? Ni zido. Ni zoezi. Ni zoezi. Zoezi. Sasa majamaa mimi nimewapatia idea. Vile mko hivi, amhitaji mko watu 30 ndio kitu happen. Umeelewa? Kitu unaweza kuanza wewe, wenzako wafuate na nini na nini, vitu zitakuwa ziko sawa. Because najua hii ni at noma sana bro. Wengi. Umeelewa? Mnaweza mkafanya street show ya hii biking. Street show moja amazing, bala. Ayayayaya. The guy is known as Pogba. Hello. Hey. Wewe sofo umefika stage gani? Wewe ni beginner. Lakini mbona pia unapiga ndogo? Natafuta bike kubwa. Au lazima uwe na bike kubwa eh? Kwa hiyo bro, kitu wenye mtafanya, my suggestion, sabini meangalia kwa angle ya kutengeza do, mnaweza mkapiga hela. Muhimu ni mjibrand, number one mjibrand, mkwe discipline. Kwa hatu kidogo sana, kuhingi sana, kuhingi. Kini nadoa kwa shuma. Hey, mzee, hatari. Sasa hebu niambie mmeorganize street event. Yenu sasa mabaika nini? Inaweza kuaje? Sabu so far, sijaona event kama hiyo ina happen. Sijaona. Noma. Ah, noma, nimetii. So mnakujaga training ama training mnafanyaga wapi? Mnaweza kufanya training. Mm. Westi. Mnafanyaga training lini na lini? Sunday. Sunday, oh kila Sunday. Oh, so mkitoka huko ndio mnakuja street. Mnakuja street. Shika. Mm. Bro, na mimi naona bike yako ni different sana na hawa say. Yes. Yeah, your bike is for nani? Eh. Wale watu wa BMX sisi ndio watu wa mountain bike. Mtiki yako ishuka kuruka. Kwa hivyo oh na pia uwezo kuzungusha vile hao anazungusha hivi. Hii oh actually hata hii haiwezi kuzunguka kama vile umsha anazungusha.
Hebu zungusha tu mtu aone kama inazunguka 360. Ah. Yako pia hizi kazunguka sabia break. Kwani break yako iko wapi? Don't use break. What do you mean? Be fucking shit things. You guy, you mean this thing doesn't have a break, you know? Yeah. No brakes at all. No brakes. Ah, ngoja. Ah, na vile basi umeenda hivyo speed, unapunguzaje speed? Una stance natumia. Hai, sabia wase wote iko na break. Huyu jamaa break yake iko hapa. This guy has the brakes. This guy has the brakes, actually two of them, the front one and the back one. Hii ya front haifanyi poa, sio? Hii haiko. But hii inafanya job. Uwe msa kiniambia ana brake na shangaa sana. I won't use it with you yake. Aja kamla. A bila brake yo kitu ni noma. A bro bila brake noma. Ni dabu. Risk yake ni dabu. Ujona nasimamisha na mbuku. Kuna vya nasimamisha na mbuku. Bro, nataka kuja mbio alafu usimami hapa. Nataka kuja mbio usimami hapa. I want to test something with this guy. His bike doesn't have brakes. So I want to know how he makes with all that speed. Then the guy has instant brakes. I don't know how. Let's see. I'm speechless. Hiyo ni break ya kwanza. Hiyo ni break ya kwanza. Unakanyaga hapa. Unakanyaga wapi? Hapa. Oh, ile oh, unacheza na hapa. Ushai kuanguka? Kuanguka lazima. Please don't try this at home, eh? Don't try this at home because bro, so mimi nimekupatia challenge. Wewe ni leader wa hii team in one way or another, si ndio? Sababu ni mwana wakisema kwamba wewe ndio champe. Wewe ndio top 1. Hiyo ndio kitu moja nimesikia wakisema. Bro, jaribu kumonetize kitu. Sawa. One of the ways ambao unaweza kumonetize mnaweza mka create content na hizi bike zenu. Hiyo ni option 1. Option 2 kwa events. Mnaweza mkaitwa unaona kama hizi walk nini vitu kama hizo. Nyinyi mnakuwa mbele mnafanya mastyle zenu, mastyle unajua vitu kama hizo. Umeelewa? Then option 3 ni nyinyi kuorganize events ambazo ni zenu. Sawa? Ya kwanza of course usi expect kwamba utatengeza event alafu ikuwe na turnout. Okay, turnout inaweza kuwa nayo lakini in terms of kuingiza do ina depend na vile mtakao organize, si ndio? So, morganize mbona vile vitu ziko na nini alafu vile mambo itakuwa, si ndio? So unaitwa nani kwa mara ya mwisho? Pogba. Social media? Potmokatelo tu. Eh? Potmokatelo. Yeah. Uko na YouTube channel? Siko, mimi siko YouTube channel. Eh? Sawa, haina noma. Bro, na wewe unaitwa? Mimi ni Yobre de Pablo. Nani? Yobre de Pablo. Yobre de Pablo. Uko platforms gani? Zote Yobre de Pablo. Yobre de Pablo. On each and every platform, Instagram, X, TikTok, wherever across. Bro, na wewe jina lako ni gani? Na social media? Ah, mimi si wa social media. Si ni watu anti social. Lakini sina ubaya. Eh. Lakini stano. Eh. Mm. Okay, sawa. Noma sana mzee, check your bike. Amazing. Hii bike ina cost kama how much? Mina cost 15k. 15k. Mhm. So ina depend eh? Yeah. Okay, so roughly ni between tuseme 15 na ngapi? 12 na 13. Okay, between 10 and 16,000. You get such a bike. Lakini yenu unkama mmodify kidogo. Nikiangalia hii bike ya umse, ile, ame modify kidogo, sindio? Auku iba hivo. Ilikuja hivo? Bila brakes? Iyo sendo hivo. Inakujanga na brake. Okay, so bike ikitoka kwa shop inakuja ikiwa hivi? Ama inakujanga moja. Inakuja na brake moja. So this is the original version. Then from there, we ukaimodify, ukatoa mavitu na manini kakalia. Amazing. So guys, for today, that's it. I'm still in town. And one thing, I've met new friends, of course. And we'll be planning a couple of issues here and there. Just to ensure that things are moving on. So it's almost 7 p.m.
but still youths are still in town doing their issues, you know, taking pictures, doing TikTok challenges, enjoying themselves. Again, it's on a Sunday, you know. There are cars, but very few. See all this. Yes. It's already 1 hour. If you've watched till this place, to this end, thanks so much. Thanks so much. A big, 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 big thank you for watching, of course. I go by the name Mr. BX. You can call me Mr. Burudani Xtra. The channel is known as Burudani Xtra. Of course, content, do your content. I'll be bringing you different content just to ensure that, again, at the end of the day, we have whatever you get, the juice from different parts of the world. So consider subscribing if you haven't. Give the video a like, comment. Let me hear your thoughts about this. Because this one is big. And when you say it's big for real. So on Sundays, there are few cars, few people in town. Okay, few cars. But when it comes to number of content creators, there are so many. They are so many doing their stuff, you know. So it's almost 7 p.m. East African time. So I want to take this chance to big up each and every person who has been part of this. If you've been watching. And what have you? A big thank you. Consider subscribing. Hit that like. Yeah, subscribe. Share. Yes, and of course we are in all the social media platforms as Burudani Xtra. Of course, on the YouTube channel, there's a link there that can take you to either of the platforms that we have. So if you want to support in any way, if you want to talk to me directly, why not? You can always DM. I'm available. And we'll keep supporting each other. Of course, let's support creators. Let's show them love, positive vibes, you know. Yes, up to this point, I want to say a big, big thank you. A big, big, big thank you. Salute for this. Kwa sasa nimefunga na imeisha yo. Mchukue mshinde nao ligi. Mlikuwa mnataka kushinda ligi na mabao. Shindeni ligi basi na hizo mabao. Na Everton inawapiga home. Ni leo. Hii kikombe shaenda Manchester. Tunajivunia kikombe shaenda Manchester. Okay, postpone hiyo game ishe tu. Sasa nyinyi Arsenal mnaenda kujaibisha bure. Mnaenda kucheza hiyo game ya nini na mnajua mnalose. Arteta focus. Mkasirika. Ni United forever. Ligi for ligi imeenda United. Arteta focus. Hawa alikuwa anasema aje? Mabao zao na pointi zetu inawasaidia na nini? Mulichapa Chelsea 5-0 inawasaidia na nini? Wapi? Mulichapa home and away inawasaidia na nini? Chukweni ligi basi na hiyo home and away. Mmeshinda timu zote kubwa, umepata nini? Mumechapana ma 5-0 masijui nini? Yao ni certificate ya Premier League. Wali participate. Mulichapate for Premier League. Hakuna finali moja washaingia. Mukajaribu UEFA ikawashinda. Mukajaribu, mukasema aje acha focus na UEFA tuachie EPL. Mumefocus na UEFA kawashinda. Mukasema acha turudi EPL mfocus. Mumerudi EPL mmefocus imewashinda. Mutabeba nini watu wa Azimio? Team ni Azimio, amnanga hata future. Arsenal labda wajibebe tu isi. Hii game ni kwangu. Kwa hiyo umesema nani achukue ligi? Manzidisha achukue ligi bro. Manzidisha achukue ligi. Sasa yako 2-0. Wewe hata swali unaniuliza.
Yeye hajafunga hadi bao. Wako dakika ngapi? Dakika ngapi hapo bro? Hakuna cha dakika bro. Dakika ni ngapi? 29. Oya, Buda. Halo. 29. Wako 29. Game ilisha toka dakika kwanza bao imeingia. Game ilishia hapo bro. Ada Mr. Ki kusikia sa stories za Manchester. Sasa nataka kusikia kikombi imeenda Manchester. Hiyo tu. Utaki kujua ni Manchester gani? Sitaki kujua ni Manchester gani na Angalia, Arsenal waambie wakuje tuwagawanyie kikombe. Arsenal mkuje mwoje. Acha niwaambie watu Arsenal kitu. Arsenal tuko na finali next week. Tunawakaribisha mkuje mwoje finali. Game gani? Manchester United versus Manchester. That's the dub. Hiyo ni Manchester versus Manchester. Tunawakaribisha. Nyinyi ligi mwashinda. Tunawakaribisha mkuje mwoje game yetu on next week. Ndio mtaona pia si Manchester wanatuachia kikombe. Alafu tunakuja kuwaringia nayo. Mmetoka capless hata mna haya. Mnajaribu alafu mnatoka capless. Buda waambie unaitwa nani kwa social media basi tumalize. Because a different year man. Because a different. Wewe ndio ushee kitu watu wataona. Because a different. Kikombe uone. Watajua ni nani. Pay blind sticker. Kikombe aone. Vituko za nani? Vituko za different. Alafu bro wewe pia? The real Manchester United. Cyprian Joker. Na nyote ni ma content creator. Ndio hiyo. Sawa. Kabla tu Arteta kikombe aone. Pay blind sticker. I do me, kikombe aone. Wacha mimi niweke rungu yangu, nisipandane na mtu wa Arsenal kwa ground hapa hivi. Ukutana naye kwa ground? Ni vita tu, asiniongeleshe vya tidife muru na chomeanga. Sinawaambia yangu ukweli. Nimekuwa nikilia ukweli, ukweli, ukweli. Mimi hata mnifunge, mnipeleke huko mali mlipelekanga bura. Mimi naongea ngo ukweli. Niliwaambia mbebi league na ndio ya mbebi. Mutena try, next season is here. Keep on trying. Next season hata msingi, muatane tunapo. Ujaribu kitu ingine. Wapati hopes, wapati hopes. Ujaribu kitu ingine. Keep on trying, that's what I can say. Wabia certificate ndio muhimu. Keep on trying. Certificate of participation. Keep on trying. Mustoke, hata shule. Watu wa Arsenali. Kuna message yenu huku. Keep on trying, next season inafika. Wapambane. Tunataka kuwaona mbaya sana. Tunataka kuwaona number 1 kila siku. Kizidi anaweza kuja kwa mtu afuatie strike. Kifika dakika mwisho kikombe inaenda. Tunakuwa number 2 ina jina. Tunataka kuwaona kimbia marathon alafu unaanguka kwa finishing line. Yesu ni mjinga. Finishing line unaanguka hadi kwa finishing line. Hey, what's with these guys? Arsenal team bwana. Yes, team bro. Ni chama ya mama. Me this came to Tongo ati ana support Arsenal. Namkata. Mnyonga. Tongo wa support Arsenal hivi. Twist kichwa natupa kwa choo. Hauko serious bwana. Bro. Niko serious. Hapana. Support Gor Mahia. Mtoto wangu first kwanza kijana first ball. Uh-huh. A support Arsenal na twist kichwa natupa kwa choo. Kwani wewe uliforceiwa support Manu? Mimi no, bro, I bleed red, bro. Sikatai you bleed United, red. Bro. Lakini kuna mtu alikuforce? Hakuna mtu aliniforce. Na mbona una force mtoto wako a support timu yenyewe unataka? Eh? Yeah? Na twist kichwa bro. Sawa fiti. Eh. Yeah. Of course we are still rolling because a lot is happening in the streets of Nairobi. It's actually it's past 7 p.m. I think it's 7 something. Yeah, so most content creators are going home. And I can say today's video is one of the best ever shot. Reason being the street has what's known as street vibes. I know I had done my outro, but my camera was still rolling. So we're still getting a lot in the streets because again, at the end of the day, streets, when you talk of streets, has a lot. When you talk of content, when you talk of creative, actually those guys are, they are creative, they are comedians in a way. There's different. Then there's the other guy, I've forgotten the name. You can always tell them. You can always write their name on the comment section, give them a shout out, you know. Yeah. So this is it, it's time to go home. Ready for tomorrow. Yes, so it's a good evening, it's a good morning, it's a good night, depending with where you're watching from, you know. So photography is still ongoing here. Yeah. So we coming back to where we bought this. It's known as
Masai Market in Nairobi. That's the Supreme Court of Kenya. Highest court in the land, you know. Yes, people are going home. It's a bit dark. Sorry for that. Because again, we started the video a bit late. But a good thing is we've achieved whatever we wanted to achieve. So for now, we're just doing random shots in the streets of 254. Yeah, you know. That's the public transport, you know. It's known as matatus. In Tanzania, they call them daladala, but in Tanzania, they don't have the small, the 14-seater matatus. They have the big ones. So as usual, that's a police vehicle. That's a police vehicle to ensure that there's order, you know, there's safety, it's peaceful in the city and all that. So all I can say, it has been a good day. Awesome day, you know. Awesome day. It's a good one, you know. Disco! This is known as the International House, where I'm finishing this video. So for now, is a wrap. Bye bye. See you on the next one.